Haya, ya. Mi wangus. Ukinicheki ni kaa, nimetoka fa. Na swala la mapenzi, mapenzi ni kaa naye onea pa. Domana kwa mbali, naona mabat. But, nasikia, only time will tell who deserve my heart. Domana squeezy, wezi nipata usiku wa manane na chat. Jumwe wangu hauna guts za kumwambia nampenda. Akili yangu kila saa inakumbuka yule niliyempenda. Alivyoniambia hana time na mimi na nisipojali naweza kwenda. Juu ya meza kuna agenda mbili tofauti. Wangusi nilikuwa ruti natafuta hela. Kumbe demu wangu alikuwa ruti anatafuta masela. Masela wenye hela. Hakujua msela mwenye hela atavunja moyo wake na kuweka juu ya machela.